inaitwa coalition government. Na coalition government tuna viongozi kutoka sehemu zingine, na hao wako na vile wanajiunga kivyao. Na sisi kama hapa Mlima hatutaki kuona dalili ya kutugawanya. Na wakati tutakubali kugawanywa kama Mlima, mjue tutasabaratika. Na hivyo nasema mara ya pili kwamba tuko nyuma yake naibu wa rais, na zote tumuunge mkono na tumweke joto. Lakini ni yoyote ya kujaribu kumzingiza kizingiza, kazi yake itakuwa haina nguvu. Na tunasema hatutaki kuona dalili hiyo. Na mimi nauliza rais wa Jamhuri ya Kenya, kuna vijana na ni rafiki wetu, iko vijana, naona kijana mwingine wa hapa sehemu ya anaitwaje, kijana anaitwa Itumbi. Huyo kijana aende polepole, huyo kijana aende polepole, na vijana hao wengine wenzake waende polepole, na waulize barabara. Ukisema wewe ndio unaudaga marais, ati ulisaidia kuuda rais wa kwanza, ukasaidia kuuda rais wa pili, na wewe ndio utatuambia kura tutaenda kwa rais wa tatu. Mimi nawaambia vijana tuende polepole, na msitumike kuharibu umoja wa Mlima. Na mimi nasema yoyote tu anaona barabara ile tupo haiko sawa, arudi katika makutano ya barabara ili tuulizane maswali. Lakini tusitumike na watu wako nje ya Mlima ili hapa tufurugike. Lazima tujue nguvu yetu ndio umoja wetu. Na mimi nasema wakati tunasema kura Nairobi, wafanye biashara wetu walipo haki yao, wale wamefanya kazi na county council ya na serikali ya county ya Nairobi. Sisi hatusemi ukabila. Tunasema watu wetu wana haki, wakifanya biashara wapewe haki zao. Watu wetu wana haki kama ni wakulima. Tunaona huko kwenye wakulima wa miwa wakiondolewa madeni ya zaidi ya 118 billion. Kwa hivyo hata watu wetu wakulima wetu wa kahawa tukiona pia, na tungetaka kuona wakiondolewa pia madeni, ili hizo madeni pia iwapungukie, waweza wakipewa pesa zile zinaitwa share fund, wawe hawana madeni kama wale wengine. Alafu tukiangalia mambo ya hiyo finance bill, tusije tukawa ati tuko na watu tunafanya exemption, ati gari ya kubeba miwa haitalipa kodi, lakini gari ya kubeba kahawa lazima ilipe kodi. Hiyo naibu wa rais, tunasema hiyo jama hatutaki. Kama ni kodi kila mtu